Nishikie hapa. Angalia na hapa hiyo. Nitakuchapa wewe. Sema hai. Jana niliongea na mama. Jana sikiza. Jana nilimwambia mama kuhusu mambo ya jiko. Akasema kama ile jiko tunataka sisi ile jiko lapikiwa sima na kwa kila kitu. Kwa sababu wao neno wa sheba. Mimi lapi alipata lisanga alipata hapo. Ngoja nimtafute wewe Rehema, ngoja nimtafute. Wewe kumbuka kuna watoto. Sasa mwambie Rehema ndio swala hilo. Kwa nini hakuna nini? Mbona data niliuza? Ndio hapo. Sasa wewe ungeongea na mama kwa sababu mimi nishaongea na hilo swala niliongea jana tayari hilo swala. Kuonekana mimi ni rombana. Hiyo makaa nayo waliotumia na naomba za wanendo wanapikia. Wakifikirisha na halipi mama ndo alipe hizo pesa zetu. Jana nilipoongea kuhusu makaa wewe mbalia na hujajua. Wataelewana wenyewe kwa wenyewe. Sasa Masika mwambie Makenasiri adili na nani? Wewe mwambie. Mwambie Makenasiri. Wewe ndiye tu. Sawa.
Mimi kulichukua dakika, kwani nina kazi. Wale wakazawana mama amewapenda lakini wale wakazawana Hawampendi. Mwanzo wanamnyanyasa mama ndio kiboi. Juzi anaosha vyombo, vyombo. Yapika. Lazima amemsaidia kuosha vyombo. Akimuuliza sema ni leo tu siku moja. Kufagia kwanza. Kufagia, kujaza maji ndio kiboi cha kujaza. Haya ngoja. Angekwaje? Kuongezee. Nenda kuongezea. Ana shida. Leta mtulia dia. Wala kuna uji hata wasumbue. Kwa wani. Hebu kuongezee Musa. Ongezee. Chukua hii nini angalia mgomba, chukua huko. Tomato ndo ile pale. Tulia, toka hapo yasi. Ngoja nitunze. Mama ametunda tomato. Ametunda tomato akata. Basi utaka kwenda mimi yeye yuko huko mbele. Wakata mboga. Ndio kwa kadogo. Utamuona akienda nini? Kisha. Mahoni mteleza. Ukifunga macho apewa hivi. Anjo naonesha hapa na. Sema big. Sema small. Akuchukua na kule. Ndio tuko na huku. Angalia hapo kama utachukua na hapo. Wamuona? Sina bahati mpaka leo. Wewe unatamani? Unatamani nayo? Sina bahati na sina. Kata hapo juu. Nifinye huko juu. Hapa. Sasa huko ni nini huko?
Hasa hebu niambie nipande wapi? Hapa kwa hapa Simba. Kidogo na kikubwa. Kidogo na kikubwa. Ule pale mbili. Usinitoe na faida gani? Nanasi. Salama. Kidogo na kikubwa. Nanasi ndio huo. Hadija. Najua. Nataka kupanda. Kubwa kameiva. Hapo kadogo. Asante. Ni shambani hapo. Shambani sasa. Lima utakuja kula. Jaribu pisha. Naonja. Naomba nijue. Nipanua mpesa. Na mama. Najua mama ndo amekupatia. Naonja. Mimi naonja mimi onja. Usishike. Naomba mama waonja. Pisha. Ngeni. Kwenye bora unaenda mbio na chochoroni. Big. Ona, mimi nataka small. Ngoja funga basi. Big or small? Small. Hivyo si. Tumesema small wewe. Basi akata. Kata Big or small? Big. Don't